ningependa nikuletee mtu ndio nikiita watu wa harusi. Wewe uko kwanza umefanya nini? Umemfanyia ile vetting. Na nashukuru Mungu pia ako na sisi siku ya leo. So nampatia tu 2 seconds. Awasalimie, alafu kile kitu. Grace, please come say hi. Hey. Gen Z, anaitwa Gen Z. Praise God. Amen. Praise God, church again. I'm born again, I love Christ. I don't have much to say. Undo anongenga kwa familia yetu. I think he has said much. And thank you for the support and for the love. We appreciate. So mwana kanisa yetu ni ya mambo ya Mungu tu. Kila mtu ni praise God. Hiyo inabaki hivyo milele. Hiyo na haitaichi hiyo.